Kurudi nikapata waliamsha watoto kwa usingizi Saturday asubuhi na wakatoa watoto wangu nje na ndio wakatoa hizi vitu zangu nje. Alisema hataki kujua, lakini zile maneno alitoa kwa mdomo, aliniambia mimi nisimchezee, anaweza niua hata na watoto wangu. Alisema hivyo? Alisema hivyo. Ati nitajua yeye ni Mkamba. Kwa majina ni Elizabeth Akinyi. Saa mimi nilikuwa hapa na arrears za rent ya mwezi moja na nusu. That amounts to 6,000. Ndio landlady akaamua kunitoa nje na watoto. Kabla nitoe nje, alikuwa amekuja akanivuruga kiasi. So nikaenda nikareport police station na nikapewa OB. Sasa wakati alisikia niko na OB, alienda akajaza P3 kama sijui, na nikakuja nikashikwa. Na hata wakati niliwaelezea niko na OB juu mama ndiye alinikosea, hawakutaka kujua, wakanilalisha cell na mtoto wa miezi 7. Nikalala cell siku 2. Siku ya 3 nikapelekwa kotini Makadara. Nikachajiwa na assault na nikakataa, nikapelekwa remand Lang'ata. Sasa from Lang'ata nimetoka juzi, nilitoka na cash bill. Kubili aliniona hakuniongelesha kitu yoyote. Mimi sikujua wamepanga aje na chief. Ndio baadaye mimi vile nilienda tu shughuli yangu ya kila siku vile naendea mboga Mdhurwa. Kurudi nikapata waliamsha watoto kwa usingizi Saturday asubuhi na wakatoa watoto wangu nje na ndio wakatoa hizi vitu zangu nje. Yeye alitoa mwenyewe? Yeye na watu wake wenye alikomboa. Alisema hataki kujua, lakini zile maneno alitoa kwa mdomo, aliniambia mimi nisimchezee, anaweza niua hata na watoto wangu. Alisema hivyo? Alisema hivyo. Ati nitajua yeye ni Mkamba. Na okay. Na uliporipoti kwa chief alisema nini? Hakuna kitu chief aliniambia. Aliniambia tu nikuje nitafute wasee wavunje hii gate na wavunje nyumba niingize vitu. So kuna wamama hapa juu wenye waliambiwa waniangalie. Wakati nilileta mtu avunje, wakampigia simu na akakomboa hapa Masai, akafunga na Masai akasimama hapo. Sasa Masai amekuwa akisimama hapo, anakuja asubuhi anamlipa, anakuja jioni anamlipa. So Masai atokangi hapo. Hii ndio nyumba yako? Nyumba yangu iko hapa ndani. Ukiingia na hii gate ni gate, alafu nyumba iko huko ndani. Umekaa miaka ngapi na umekuwa na shida ya kulipa rent? Kutoka January nimekuwa na shida ya kulipa rent vile biashara ilirudi chini. Juu mimi ni hustler, mi uhustle tu na kulelea watoto wangu. Hapo wenye napata kidogo tunakula nao na tunalipa rent. So, lakini hujai kuwa na shida hapo mbeleni? Hapo mbeleni hata kama nilikuwa nayo si sana, nilikuwa napitisha tarehe lakini kidogo. Mzee ako wapi? Mzee ako tu lakini hana job. Sasa yeye hustle tu kidogo, akipata mahali amelipwa 200 anakuja ananisupport. Okay. Na watoto shule nani alikuwa anawalipia kabla shule zifungwe, na wanaendanga shule? Wanaendanga shule ya City Council. Okay. Wote wanaenda shule ya City Council, ni hao watoto 3 ndio wajaenda. Sasa hivi mnalala wapi? Tulikuwa tunalala hapa kwa varanda. Hapa tu kwa varanda? Hapa kwa varanda na watoto. Ni hapa tu, hii mlango inakwanga imefungwa. Alafu tunasongesha hizi vitu hapa. Na hii mattress, hiyo mattress ilikuwa hapa, hii
tunatandikia hapa na tunalala. Na sasa hii mattress imenyeshewa pia. Nimeweka hapa juu. Na chakula? Chakula ndio hiyo tunakulanga kwa vibanda hizi madondo chapo. Tukipata pesa, lakini usiku juu ya curfew tunalalanga njaa. Inaitana. Tunajaribu. Hello. Sasa Mary. Sawa. Mimi naitwa Lina. Na kupigia kutoka kituo cha media cha Tuko. Na niko hapa na mama umefukuza kwa nyumba. Kwa nini ulimfukuza Aki? Uliniona mimi ndimfukuza? Si amesema wewe ndio caretaker wa hapa. Ndio landlady. Mimi si caretaker wa hapa. Wewe ndio landlady? Mimi sio landlady. Wewe ni nani? Mimi sijui, mimi ni mkulima. Wewe ni mkulima? So wewe hata ujui huu mama? Mimi simjui. So all of a sudden umekuwa mkulima? Yeah. So wewe hata ujulikani huku Kayole? Mimi sijulikani Kayole. Uko sure si wewe landlady wa hii plot hapa? Sio mimi. Tunauliza aje Mary? Kwa nini nyinyi mulitoa huyu mama huku? Umemuuliza akakwambia nini? Ameniambia ako na deni ya 1 month and a half. Na pia mlikuwa mmemuitia askari. Askari? Na akashikwa akapelekwa kwa chief. Kwa nini? Kwa sababu hajalipa nyumba. Umeenda kwa chief mkauliza? Naenda kwa chief sasa. Swali tu niko nayo kwako ni kwa nini muweke Mkenya nje hivi saa hii na mnajua hali venye iko? Okay, enda kwa chief alafu ukijua hiyo story ndio utajua nani ako na makosa. Lakini hata kama ako na makosa, kuna kweli amekata simu. Anasema wewe ndio uko na makosa. Makosa yangu ni kukosa kulipa rent. Hiyo ndio makosa yenye anasema niko nayo. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Wao ndio wananipiga na wanaenda kusema nimewapiga. Na ninasikia Wakenya wamekusaidia kidogo. Wakenya wamenisaidia. Wamekusaidiaje? Wamenitumia pesa since asubuhi. Wamekuwa wakinitumia pesa. Na wengine wanapiga simu, wanakuja wananiona, wengine wananipea cash. Watoto sasa wanakuuliza maswali gani? Wananiuliza tu, mam, tutawaipata mahali tunaishi? Nawaambia tutapata, Mungu yuko. Sasa asubuhi nikianza kupata hizo usaidizi, nimewaonyesha na walikuwa wamefurahi wote, wanashinda wamecheka. Hata mkate mnaweza buy. Hata mama mwingine ametuletea mkate hapa na tumekunywa chai. Leo hatujakuwa na shida vile tunakuwa nayo from that Saturday. Leo tumeshakunywa chai sai. Huyu hapa anaitwa Judith Chantel. Sasa Judith. Huyu anaitwa Stephanie Belinda. Huyu anaitwa ndio third born, anaitwa Beatrice Shalanta. Huyu ni Hope Shaniz. Huyu ni Joy Austin. After ule preacher. Yeah. Alafu huyu ni Lane Seventia. Ati nani? Lane. Hiyo jina ilitoka wapi? Anaitwa Lane. Lane Seventia. Alafu huyu ni Leslie Hope. Wa mwisho. Huyu ndio nililalanga naye cell. Huyu ndio nilala naye cell venye ulishikwa? Siku 2. So sasa mnaviona vitu zake zote ndizo hizi hapa. Yeye na watoto wake wa 7 wamekuwa wakilala pale, na it's been tough for her, and now we are just waiting to see how does this story end, because tuwezi fanya tu story alafu tumwache hapa. Kuna well wishers kutoka Kilimani Moms wamekuwa akiwatch, na pia tuko na one of our Tuko audience anaitwa Christina. Yeye alitolea watu wake 65 rent, ako karibu kufika, ndio tuone at the end of the day tutamuacha aje. At least kama tunaweza pata nyumba, tupate place yenye anaweza lala na watoto wake leo.
na pia kama tunaweza mbaia mattress. Unataka hii? Ya, sawa. Haya, sugua hivi hivi. Tena hivi. Ya, wote ni watoto. Mnaona ndio watoto na hapa ndio amekuwa akilala. Hizi mattress zimeshakuwa baridi, vitu zake zote zimenyeshewa hapo. Na tunangoja well wishers from online, both Kilimani Moms na our Tuko audience, tuone leo atalala wapi, si ndio? Naitwa Kate Njeri. I'm from Kayole. Tulikuwa tumekuja hapa asubuhi kusaidia mama mwenzetu. Alafu please well wishers, tunaomba usaidizi wenyu kabisa. Mtu asaidie mahali tu anaweza yani. Juu huyu ni mama mwenzetu, tusimwachilie yani na hii corona. Si ndio? Alafu wako na watoto pia. Wamepata karibu na penye unafanya kazi. Uko ready kwenda kuona? Niko ready na nimefurahia sana. Kuna Mkenya amejitokeza anakulipia for 3 months. Nimeshukuru sana na abarikiwe zaidi. Ndio tuone. Okay, so saa hii tuko karibu kufika kwa hiyo plot mpya. Nasikia ni ka 1 bedroom ka 7,500. Acha tuone. Na ni ka smart. Acha tuone kama atapenda, si ndio? Okay, mheshimiwa, habari yako? Unaweza ambia Wakenya unafanya nini na we ni MCA wa wapi? Mimi ni MCA wa Matopeni Spiritual World. Okay. Haya, nasikia umesikia story ya huyu mama, nyinyi mnamsaidia aje? Nimesema hapo alipiwe nyumba miezi 3. Na nunuliwe chakula ya hiyo mwezi. Okay, chakula ya pesa ngapi? Nimesema chakula ya 20,000 ndio ikampeleka mwezi 2-3. Ati ya pesa ngapi? 20,000. Thank you so much mheshimiwa. Ongea na Wakenya bana, hii si mzuri. Unajua ni mbaya sana. Si mzuri, si ni ukweli? Haya, kazi mzuri, asante. Abarikiwa. Okay, that is MCA Nguyo kutoka Matopeni Spring Valley. As we speak right now bado tunaendelea, analipa 3 months, get it right, analipa 3 months rent, na amesema mama afanyiwe shopping ya 20,000. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na mnaona ukweli ni 20 imepeanwa 20,000. So balance tuna top up na M-Pesa. It is really good to help. At least hata nyinyi mwana venye na watoto wengi, na kusema ukweli hajiwezi na landlord amemfukuza kwa nyumba. So ni vizuri mtu kutoa ile yako nayo, tusaidie na maisha iendelee. This is Christine, as you can see. Christine, na yeye maybe unaweza tuambia utamsaidia aje? Nimesema nitamlipia nyumba miezi 3, ni 22,500. Wow, yes. God bless you. So na ndio naambia Wakenya tafadhali. Hata tunasema Wakenya wanajua kuomba. Hata kama tunaomba, hii sasa ni kama maombi. Utasema aje unaomba na unatolea mama kama huyu vitu kwa nyumba, na saa hii ni kumbaya. Lazima tufumiliane mpaka hii corona ishe. Njoo hata sasa tuseme hiyo vacancy imeamwa saa hii, hakuna mtu ataingia. Njoo saa hii hakuna mtu ako na pesa, watu wako kwa nyumba. Kwa hivyo ndio naomba Wakenya tufumiliane kama sisi ni landlords na landladies. Njoo hizi nyumba tulinjenga na saa hii tukufe wote, zitabaki hivyo. That's why nasema tafadhali na wasihi tusaidie watu. In fact saa hii watu wenye wanalia sana ukiangalia ni tenants.
Hakuna kitu ingine. Watu wanalia sana, watu wanauliza nyumba. Hakuna. That's why niliambia wangu ndio ni walilisi, sio mind ya kushinda wakiwa na stress kwa kichwa. Niwaambia msilipe. My name is Juliana Olayo. I'm an elected leader for youth and gender. And what I can say about this is, first of all, when I received the news, it was very sad because I felt that sio kitu inafaa kuwa inafanyika sahi. So kile sisi tutafanya na tutaendelea kufanya, because I always follow up. We will ensure that this lady, because of medication, that her NHIF arrears with the family shall be catered for, because as much as we need food, we also need health and healthcare. So we shall be able to pay for her NHIF for 6 months. Maybe that will cater for her and the children. And we're also going to cater for her rent for 4 months. For 4 months? For 4 months, yes. 4 months. 4 months. And also, I feel like it is continuous. It is not just a PR. And we want to tell the president that as much as they are saying that this can be done by landlords, that people should understand, I am really seeking for a plea. Hao watu wameandika watu kazi. Let us be humane. Amazing. 10 months rent. Yani amelipiwa rent miezi 10, NHIF ya miezi 6, na tuta follow up. So mnajua tuko we follow up. Tutarudi na tuone kama watu wametimiza. Story ya Elizabeth nimeiona FB. So tukaona kuna ile mvurutano mingi ya ho ni kama ni uongo, ho ni kama ni ukweli. So tukaonelea tukuje tuone kama ni ukweli na tumsaidie vile tutaweza. So tumekuja na kitu yetu kidogo kwa M-Pesa, na kwa sababu tumejua namba ile ya ukweli ya M-Pesa, tutamsukumia kwa simu. So sisi kama Buseki Foundation tuliona message ya huyu mama kwa Twitter, na tukaona yenyewe saa hizi vile mzimu iko pia ni watu kusaidiana. Sasa kama Buseki Foundation tukiwa na boss wetu amesema kwa vile ilikuwa alipie mama nyumba, lakini kwa vile imelipwa amesema atamsaidia na dry ration ya chakula yenye itamserve for 5 months. Alafu na small token yenye anaweza anzia biashara kidogo. Ya kwanza. Zamuru sana. Na tutakuwa hapa Thursday ku make sure hawaongei tu, imefanyika. Si ni sawa? Ungetaka kuambia Wakenya nini? Mimi ningependa kushukuru sana kwa usaidizi yenye Wakenya wenzangu wamenisaidia pakubwa sana, na nimefurahia. Umefurahi kabisa? Kabisa. Na mwenye alikufukuza ungetaka kumwambia nini? Ningependa kumwambia hiyo moyo wako nayo, anaweza angalia vile anaweza fanya, asikwe na ingine kama hiyo, na asifanyie mtu mwingine kitu kama hiyo amenifanyia. Abadilishe. Abadilishe. Mnavyotuona tumetoka kwa nyumba ya Elizabeth mpya hapa, a good 1 bedroom, na by the time we are leaving this place, Kenyans wamekuwa wamemlipia nyumba for 10 months. Amepatiwa shopping ya almost 5 months, na kuna wenye wamemfanyia shopping ya 20,000 shillings. So kama nyinyi mtaendelea kumsaidia, namba iko hapo, feel free to contact her kwa hiyo namba. Na asanteni. Sini sawa? Till next time, my name is Lynn Gogi. Tuonane uko mbele.